kiti yake kule bungeni. Unamngoa kiti yake sisi tukiwa wapi? Eh? Wewe si ujikaza hata ufikishe wabunge tano. Sasa wewe uko na unatembea na wabunge wanne. Wanne kutoka area moja. Utakuja kumande judge majority leader wa National Assembly mwenye anatembea na hai, jaribu. Ichungwah mwenye amekuja hapa kutuletea pesa ya kanisa, ujaribu wewe. Hata maombi ya father yezi kubali? Ama namna gani? Huyu jamaa ametoka function mbili, ini ya tatu. Very hard working. Jana tulikuwa Migori. Alafu wewe munaketi mahali ujui hata ku wabunge ni wanne uko nao. Wanne. Wanne. Atukuje kutishia Ichungwah. Umtishie kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national. Na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national wanasema tunawatusi. Let me ask you. Kusema Wakamba wapate barabara ni kukua national ama kukua tribal? Si ni national. Kwa sababu ni, kama Ichungwah akikuja hapa aseme mupepe testima, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Ichungwah akisimama aseme tuache kutumia ukabila yetu kublackmail president na kukua selfish, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Sasa wewe unakasirika tumetusiwa watu waki, hata wanakusaidia utembee hata ujue kuna Wakamba, kuna watu hata wajue kuna kabila zingine Kenya. Utembee hata ujue kuna Wakisi. Utembee hata ujue kuna Wajaluo. Sasa unakazia tunaanza kupangia Ichungwah. Ai. Hiyo siku ukijaribu utajua Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu.